atakuokoa. Yaani kienda pamoja na Mungu, hata upambane vita virefu kuwei, Bwana atashusha ya kilima, wewe utakuwa mrefu wa ile kilima. Sio maana kama tunapumua ni kwa sababu Kristo iko pamoja na sisi. Sio maana katika vita vyako mwanadamu yeyote asikutoshe mlengo. Hata maisha katale, mtu asikuje akupandie kumaisha, mwambie hili nalopitia ni mapito. Hili litapita, linaokuja utanishangaa kesho. Bwana Yesu ameshangaze kesho. Bwana Yesu ashangaze maadui zako kesho. Bwana Yesu ashangaze maadui zako kesho. Petro anasimama. Mtu mwenye anakuwa ndio kama anasimama tena. Hata mtu aseme kama hautatoka tena hapa, ni yeye amesema, si Bwana amesema. Muda alijua kwa miaka 8, kifungo cha miaka 8. Sema kifungo cha miaka 8. Kifungo cha miaka 8. Kilisumbua. Kilitesa. Uliza ni pembeni yako ilikuwa na miaka ngapi unateseka? Miaka ngapi unalia? Uliza ni pembeni yako unalia miaka ngapi? Ulize tu. Tunasema neno liko hapa. Uitike ukatale, Bwana alinituma mbele yako. Ndio. Na inabidi niseme lolote aliponituma niseme. Sitaacha hata neno hili moja. Neno ya kwanza niambia wewe unafungwa. Uko na minyororo. Yawezekana unijue nasema yeye ni kawaida. Si mjamani yetu hivi ndio tunakuaka. Mjamani yetu hivi ndio tunakuaka. Mnakuwa wakali. Usituone hivi. Mjamani yetu sio hivi, sio wewe. Ni minyororo. Basi ni kama kawaida. Wewe dada ni bendera. Ndio yetu vile. Hadi tushangaza. Minyororo. Anawa mimba ndio yetu vile. Bana watu mimba, sio wewe, minyororo. Wewe si atuhusishake. Tukihusisha tunaenda nasikia udhaifu, sio wewe, minyororo. Unaona kila kitu ni kama kawaida. Sasa na yeye kifungo cha miaka 8, lakini mbingu zilipoongea, mbingu ikafika na kusema, Petro wewe unajipitisha kwa sababu ya maneno Mungu alipoweka ndani ya watumishi wa Mungu. Akamwambia wewe simama, kwa jina la Yesu upokee uponyaji. Sababu neno la Mungu linakaa ndani ya kinywa cha watumishi. Ikabidi maneno ya Mungu ikatembeza ile neno uponyaji na ikamwingia mara moja, akasikia kufunguka na wao funguliwa katika jina la Yesu. Mara moja akasikia nguvu kuingia, na nguvu zilipomwingia akasikia kujinyorosha, akasema nimesikia nguvu zimeingia. Hakuna dawa, lakini Yesu ndiye dawa. Yesu ndiye dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yeremia, uende kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, usiogope, maana niko pamoja na wewe. Sifa kwa Yesu. Hata niko umelia, Mungu haioni. Sasa wakati Petro alipofariki, ile karama ya Petro haikubakia chini. Angalia Biblia yako haikubakia chini. Chiko nafanya kazi. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Jamani akamwambia neno hivi. Ondoka. Maneno alipomwambia kwamba ondoke, pile zinaenda. Ingawaje wamesumbuliwa, ingawaje wachao walishakuikalia, ingawaje walishafunga na wakaachia pale, ingawaje walisema hautatoka hapa. Mwanadamu ndio aliongea, haiko Mungu ndio aliongea. Na kuna watu wengine wanajipandisha, wanakamata wengine kama hawana samani. Hata nikwambie kwamba mtu asikupande kukichwa kusema kwamba wewe hauna samani kwake. Ipo siku utapata samani mbele yake. Siku moja tu. Siku hii moja. Mapema zalendo kwa nasikia sema pamoja banaitwa bailetre. Hata wapita tu
degree. Mungu ndiye anajua. Sasa kuna neema ambayo ilimbeba Yeremia na kuna neema ilimbeba Petro na kuna neema iliyokutana na Dorcas. Hata sasa nikwambia Dorcas, kwa sababu ya neema iliyompeleka kwa matendo mazuri aliyofanya, yale neema ilimfufua ndani ya kaburi. Hata ndugu zake walikuwa wanashangaa kama mnaishi, lakini Bwana alijua kwamba Dorcas ungali katika safari.